you so that I can enjoy myself tonight. Ladies, I dedicate this one to you because I want to be safe. Mwenzako, I feel so good. Hawa mtu nafanya kusudi na ulivoshona. Wakati unakwenda au narudi wakata kona. Nyuma kakatuni za masudi ulivonona. Hey, hivyo napenda wamifu wakaroboti ama sana. Awase wakununu wa maganoti ya kina sana. Oh, Anita, macho kama unanita. Sasita Anita, macho kama unanita. Sasita Pepe Ubera. Chom Chom Ula viole. Wow, nation na viole. Chom Chom Muna viole. Umenifinyanga kama dona, makonde na dona, kama mpira Maradona, kichu ya kona, na kisema na mawenge, mawenge weka zona. Wakiringisha pereme, nitakugawia kona. Chunga kipenzi majaribu, mabaya sana, oh. Na wengo doktor kunitibu, niwe salama, oh. Oh baby, Anita, macho kama a moment of silence. Iyo kitu yote nilikuwa nafanya nijua hii. Nikie hivi. Kuna mzee hapa haelewi kitu, acha tumuibie wimbo baba, unaweza endelea. Kwa wainga diga soka. Ona lege diga ya. Daunyo kete kiuma kwa wainga. Daunyo kete kiuma. Hate jesa kechoya. Keda pia wega. Que un pacto ocho, ate, ate, co.